Get ready. Muziki wako. Connect. Show yako. Show bakubwa. Number one. Ni connect. Unasikiza connect. Mamacita. Jamani mbona sisikii watu mbona nimbia? Yule mwimbaji yuko wapi? Msanii. Tawira. Ongeza kundi, watu ongezeni kwenye microphone wale ambao mko fresh. Tawira. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Esther. Esther mwende. Happy birthday to you. Ambona kuna umoja. May you have many more. Kile moto mpenda awasongea nilio hivyo haraka. Edge. Happy birthday, dear Mwende. Happy birthday to you. DJ. Haya. It's my birthday. Wakati wa kulishana jamani. Wakati wa kulishana kwa host mwenye yake analishwa hapa. Yale. Jamani, concentrate. Tuko live kwenye Instagram, go check us out. Cheki Clemo. Simply cannot believe what they've seen. All the goals. What a goal!
Come kick me. Classicos. And this promises to be another riveting El Clasico encounter. Messi, Ronaldo, Messi! Get your DSTV family package now and catch every goal, the rivalry and drama of La Liga in HD from 18 August 2017, exclusive to DSTV. Mimi najiandaa na ndio sasa ujue mengi zaidi na ujipe nafasi ya kuwa mshindi kwa hisani ya Rina Vegetable Oil. Wacha nianze kuandaa. Karibu kuchumafia kwenda bank na sema habari kutuma pesa kununua au kulipia bidhaa kwenye simu yako. Sikiliza bei maisha ndio ngisha basi kupiga ndio nikulisha ndio kudavija kiki matakati mwenyewe kwa 7 jamani zile picha ngombe ndio gani hiyo mtumie.